We bwana, hebu mnisikize kwa makini bwana. Usinikasirishe asubuhi. Nikikasirika muda furahia kwa iwanja hii bwana. Hebu mpange makaratasi yenu vizuri bwana. Panga credentials yako ikuwe sawa sawa. Nimesema uweke kitambulisho juu. Weka good conduct. Weka KRA. Weka birth certificate. Weka ma certificate yako ya shule yote. Hey. Bana fika hapo unachanganyikiwa, ujui birth certificate ni gani, ujui good conduct ni gani. Nakwambia ile good conduct unanipatia birth certificate. Wewe unadhania kazi ya jeshi nataka watu kuchanganyikiwa changanyikiwa. Aiwe songa hapa wewe. Pano mdomo bwana. Pano mdomo. Eh. Wewe mbona uko na meno mingi hivi bwana? Ari? Pitia kwa fada ya kusaidia. Tunajua kora yenu. Hizo meno zote si zako. Eh. Haraka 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 wewe songa hapa bwana. Pano mdomo. Pano mdomo ni meno ya mwisho huko. Eh, unaona wewe ulipeleka meno bwana. Ulipeleka meno mbili. Ari? Haya, pitia kwa fada huyo atakusaidia. Haya, haraka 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 bwana, wewe songa hapa bwana. So, na usiongoje nikwambie songa bwana, ukiona mtu nimetoa mtu hapa wewe unasonga haraka. Kazi ya jeshi itaki kungoja ngoja bwana. Kwa nini kurudi mimi? Ari una unachelewa, utawachwa. Bidii yako nani? Eh? Wako masuala ya serikali bwana, kuja haraka hapa bwana. Eh, na wewe kitofu hiyo ya nini bwana? Mwanaume tu unatembea na kitofu hii, uko na shida? Uko na condition yoyote? Tulisema kazi ya jeshi lazima ukuwe physically and mentally fit, and your health conditions should be proper according to KDF rules. Uko na shida na kitofu hii? Inakusumbuanga? Kwa sababu bwana, mwanaume kutembea na kitofu hii bwana, na umefika umri huu na miaka 20 gani? 25. Hey, pitia kwa afande atakusaidia. Aya. Na nani huyo anatembea wewe? Eh, kijana huyo amevaa tracksuit. Unaenda wapi bwana? Eh, wewe naongea na wewe. Simama hapo. Unaenda wapi? Watu wengine wamekaa chini wao naamko unaenda wapi? Ama kwa sababu umevaa tracksuit. Nani alikwambia uvae tracksuit kwa kitu mendi? Nani alikwambia uvae tracksuit? Ati? Kuja hapa, kuja baraka. Eh, wewe ndo nani? Mbona wewe mkubwa wako anafanya kazi wewe unatembea? Ama unataka nikuachie recruitment hii? Nikuachie? Ile kinambulisha kwa haraka. Wewe unaenda nani? Ai, kimbia kimbia huko. Kimbia kaka kwa tendi hapo. Nimesema kimbia kaka kwa tendi huko. Na utoe hiyo matrax, utoe nini hiyo jacket ya juu yote, kwa kipela shati. Kwani ni special aje? Eh, kaa chini hapo, kaa chini hapo. Wewe unataka ufanye uchunguzi wewe. Hey. Mzalendo unafanya kazi ya bure hapa bwana. Wewe kwa tumesimama hapa wengine wenzako wametoa mashati wamekaa chini kwa mchanga na wewe unafaa drugs tu unatembea. Wewe ndio unijaji ya recruitment hii. Eh. Ah, wewe songa hapa haraka haraka, songa haraka hapo. Eh. Eh, wapi nini yako? Ma certificate bwana. Eh. Wapi birth certificate? Nasema wapi birth certificate, sijauliza good conduct. Birth certificate iko wapi? Atafanya nini? Ulisahau. Sasa wewe ukianza kujisahau saa hii na tukikuandika kazi wewe, sio unaweza kujisahau Somalia huko. Tutajuaje sasa kama una birth certificate? Sisi tutajuaje kama ulizaliwa? Hapana, ona ira ya ana birth certificate. Tutajuaje kama ulizaliwa? Wewe uko na mtu nyumbani anaweza kuletea birth certificate saa hii? Eh, piga simu. Enda kando hapo upige simu, mwambie mama akukimbizie birth certificate hapo ndako andiko jeshi. Yes, next. Kuja haraka haraka bwana. Eh. Wewe ni nani? Eh. Rasta yote ya nini, nywele mingi yote unafuka ya nini? Unafuka nywele ya nini? Ama ni huko? Ulisoma requirement ya kuingia jeshi? Ulisikia kwamba tunataka watu wamefuka rasta? Hadi? Ama nywele iko na maneno yake? Sasa sisi hatuta nini? Wewe kitale hii kuna nini? Kuna mali ya kunyoa nywele, rastas. Wapi? Aya, kimbia nyoa nywele hii saa hii na urudi hapa. Pitia hapo afande akuoneshe kiti. Afande waje kijana yeye kimbia nyoa nywele bwana. Hii rasta hii. Sasa kuko na maneno mengine. Aya, sawa. Nani mwingine? Akimbia kuja haraka haraka hapa. Rekisha bwana. Eh. Wapi kitambulisho chako?
On est amis qui n'ont pas de certificat de saco. Pas de certificat. Ouais, non, mais ça. Ouais, non, quoi, papi. On doit quoi, ouais. Qui peut mettre wapi? Namawanga. Pas de guidare, mais ça, on va certificat de wanin. Aya songa kando hapo kumenda huyo muombe rafiki yako simu hapo upike simu nyumbani wakuletee birth certificate haraka haraka Sawa sawa. Aya, mwarakishe bwana. Wewe songa songine watu wangu masawa unaona mafua inakuja.